Zibet come from to your debet. Say Zibet come from to your debet. Say Zip place come from to your debet. Iwe Zime come from to your debet. Sadaka kabisa mtazamaji na karibu tena katika Rocho's Corner, kipindi cha uchambuzi wa mechi ambazo zinakuja wiki hii. Tunaanza siku ya Alhamisi ambapo kuna mechi kati ya timu ya taifa ya Bolivia wakipiga dhidi ya Paraguay. Tushman, Bolivia na Kenya wana uhusiano kwa mbali. Kocha alikuwa kocha wa timu ya Bolivia, kwa sasa ni kocha wa Kenya. Anapiga dhidi ya Paraguay katika michuano siku ya Alhamisi. Tazamwapo. Mechi hii itatoka sare. Bashiri wangu ni kuwa itatoka sare. Paraguay rekodi yao ugenini ni mbovu mno. Naye Bolivia wakiwa nyumbani pia ni moto ya kuotea mbali. Tusonge siku ya Ijumaa, Colombia anapiga dhidi ya Ecuador. Ni michuano ambayo inazidi kunoga sana kule Amerika Kusini. Mechi hii bashiri wangu ni kuwa Colombia wataibuka na ushindi. Argentina dhidi ya Peru. Argentina wako nyumbani. Vile vile Messi atawasaidia sana. Argentina kichwa. Hajakuwa mzuri sana katika michuano ya kimataifa Messi. Kwa nini nasema kwamba dhidi ya Peru? Mechi iliyopita kumbuka Messi alikuwa katika mmoja wa wale waliofunga mabao. Argentina ilibuka na ushindi wa goli 3-0. Argentina vile vile msimu huu bado nawapatia ushindi. Okay. Chile anapiga dhidi ya Venezuela, inakuwaje? Itakuwa mechi ngumu sana. Kumbuka Chile wamekuwa wachezi vizuri vile. Ilhali Venezuela pia wanajikakamua mno. Mechi hii bashiri wangu ni kuwa pia utakutoka sare. Brazil na Uruguay kutamatisha mechi za Ijumaa. Itakuwa mechi ngumu. Kumbuka Uruguay wako na mshambulizi anajulikana kama Suarez. Mechi ambayo mashabiki wengi wa kandanda watakuwa wanataka sana kuitizama. Mechi hii bashiri wangu ni kuwa Brazil wako nyumbani. Watatamba ilhali itakuwa na chini ya magoli mawili. Naam, tunatimia tamati ya Rocho's Corner wiki hii. Tunakushukuru sana wewe ambaye umechukua fursa hii kuweza kutizama, na nazidi kukumbusha kwamba mega jackpot ya Odibets bado ipo pale pale. Kwa shilingi 95 peke yake unaweza kujishindia milioni 105. Nakumbuka pata bahati ya bees ndani ya mega jackpot ya Odibets ambayo unaweza kujishindia shilingi 1050 vile unavyozidi kuweka. Manake yule ambaye anaweka mara nyingi zaidi ana nafasi kubwa zaidi ya kujishindia shilingi hiyo 1050 kila wiki. Hadi wakati mwingine, shukrani kwa kutizama. Uwe na siku isiyokuwa na bughudha. Asante.